Mama, kwema? Kwema. Mambo vipi? Safi. Kwema? Kwema. Unaitwa nani mama? Naitwa Happy. Unaitwa Happy. Ni mama wa watoto wangapi? Watoto wawili. Watoto wawili. Kwa sababu nilivyokuona hivi nikajua kabisa lazima atakuwa ni mama wa watoto kadhaa. Yes. Hongera sana. Asante. Mtoto wako wa kwanza anaitwa nani na wa pili anaitwa nani? Wa kwanza anaitwa Jafari. Okay. Na wa pili? Anaitwa Mary. Na watoto wawili tu? Wawili tu. Unaongeza wengine? Ah, panapo majali wa Mwenyezi Mungu. Okay, wewe ni mtoto wangapi kwenye familia? Mimi ni mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza. Kati ya watoto wangapi? Watoto wanne. Okay. Na Samueli ni mtoto wangapi? Mtoto wa mwisho. Mtoto wa mwisho. Tunataka tufahamu maisha yenu. Wakati wa ukuzi wenu au wakati wa ukuaji wa Samueli, ilikuwaje? Ah, Samueli alikuwa kwa kifupi yani tumelelewa katika mazingira mazuri. Mazingira ya kijijini. Mazingira ya kijijini. Sio tena kijijini. Mazingira ni mazuri sana. Wazazi wetu wote walikuwa wanatupenda. Kwa sasa hivi na wazazi wote wawili? Hapana, mmoja ameshafariki. Mmoja ameshafariki. Ambaye ni nani? Ni baba. Pole sana. Ah, asante. Kwa huku unalima? Eh, nalima. Nalima nini? Mahindi. Mahindi. Ndio kilimo kikubwa. Yes. Unaweka ngapi sasa mahindi hadi sasa? Mimi ninaweka 2 tu. Unaweka 2? Bado, unajua kidogo kidogo ndo naanza. Nalima mahindi tu. Mahindi tu. Okay. Okay, sawa. Nimekuja huku kwa ajili tu ya kufahamu kuhusiana na Samueli. Baada ya kusikia kwamba Samueli alikuwa ni kijana ambaye alijiunga na chama cha Freemason. Sasa sijui kama utakuwa nafahamu, lakini pia kama ulivyofahamu ilikuwaje kwaje. Je, ulijuaje kama Samueli amejiunga na chama cha Freemason? Nilijua ilichukua muda kidogo mpaka kuja kujua. Ilichukua muda gani? Kama 2 au 3. Kaza kufahamu. Nikaja kufahamu. Alivyojiunga? Sijajua kwamba alichukua muda gani yeye kujiunga, ila ni baada ya miezi miwili au mitatu ndo nikaja kujua. Kama ulivyosema 2 au 3 ndo kaja kujua, ilikuwaje ukajua? Kujua chanzo kabisa, kama nilivyokuambia tumefiwa na mzazi wetu wa kiume. Ule mzazi amefariki katika kifo, katika mazingira tuseme ya kutatanisha. Babangu mimi ameugua siku tatu. Akafariki? Akafariki. Alikuwa anaugua mwanzo au ilikuwa ni siku hizo tu? Tuseme ni ghafla, kwa sababu alikuwa hana matatizo yoyote. Ni ghafla? Ghafla, siku tatu. Kaanza tu akawa anajisikia vibaya, nikapigiwa simu kwamba babako huko anaumwa. Kaambia tatizo nini? Mama akasema hajisikii tu, tangu alivyoamka hajisikii vizuri. Nikamwambia sawa, nikipata muda nitakuja leo maana niko shamba. Akasema sawa. Siku mimi sikwenda, nikawa nimechelewa sana. Siku ya pili yake nikaamka, nikapigiwa simu, nikamwambia babako hali sio nzuri, tunampeleka hospitali. Kaambia sawa, mimi tajiandaa nitakuja. Haya, nikaamka pale. Yaani ikatokea dharura, mwanangu huyu mdogo naye akawa anaoma. Kabisa nikashindwa. Nikaenda hospitali na mimi kumpeleka mtoto. Jioni nilipoudi nikawapigia vipi, akasema hali bado sio nzuri. Hebe basi mimi kesho asubuhi nitadamka. Mama akasema sawa. Kweli sikulala, kwa sababu kila nikipiga simu naambiwa hali sio nzuri ya babako. Umeona? Na unajua mzazi kama mzazi. Asubuhi kweli mimi nikajiandaa tayari, nikamchukua mwanangu huyu mdogo, huyu mkubwa nikamwacha. Nikamwacha na babake. Nikamwambia ngoja mimi niende mara moja. Akasema sawa, tangulia. Kama hali itakuwa bado, baadaye mimi nitakuja. Akaambia sawa. Kweli mimi nikatoka pale, nikachukua pikipiki, tunaelekea huko kijijini alipokuwa mamangu. Kufika njiani nikapigiwa simu. Yaani kapigiwa simu na shangazi yangu. Huko njiani akaniambia bwana, ngoja pitu mimi nikwambie ukweli. Nikamwambia ukweli kuhusu nini? Akasema hapa tulipokuwa mzazi wako ameshafariki. Mzazi wako ameshafariki. Umepewa taarifa ukiwa njiani unaelekea kwake? Napokea taarifa naelekea hospitali alipokuwa kalazwa. Pole sana. Asante. Baada hapo ndugu mtangazaji. Pole, pole, pole sana.
pole sana. Na kukumbusha machungu mama angu, pole. Pole sana. Ya, mpenzi mtazamaji, ni hii ni hali ambayo alikuwa akipitia wakati babake mzazi amefariki. Kama ambavyo najua kifo bwana hakina huruma. Kifo kinaleta simanzi kwa wale ambao wanaachwa. Pole sana, ilikuwa jukwaje baada ya kujikazi mama. Baada. Pole. Ndugu mtangazaji. Kwa kweli nilishiwa nguvu. Mm. Nilishiwa nguvu wakati umeshapata taarifa kwamba baba amefariki. Mm. Pole sana. Asante. Uye tukone wase. Nikajikaza. Kwa sababu nilipokuwa niko mimi na mtoto na dereva wa bodaboda. Mm. Nikajikaza mpaka nikafika eneo la tukio. Nikafika eneo la tukio kweli. Nikakuta kweli mzazi wangu ameshafariki kweli. Mm. Niliumia sana. Niliumia sana. Okay, sawa. Labda ungependa tufahamu mzazi wako alikuwa ni mtu namna gani? Alikuwa ni mkulima au alikuwa anafanya biashara? Mzazi wangu mimi alikuwa mkulima. Na alikuwa na mifugo yake, alikuwa anafuga fuga kuku. Mm. Kwa hiyo kifo chake kilikuwa cha kutatanisha. Cha kutatanisha sana. Mm. Okay, sawa. Baada hapo baada unaelekea unakuta kweli mzazi amefariki. Ukuta pale mzazi ameshafariki tayari. Kwa hiyo ikabidi tukakaa tena tukafanya process ya kuchukua mwili kurudisha nyumbani. Mm. Tukafika nyumbani pale ikabidi tupige simu kwa Samuel. Kumpigia simu Samuel, bwana baba ameshafariki. Mdogo wenu. Mm. Akasema amefariki lini? Ngambia amefariki leo hii, muda si mrefu sana. Akasema sawa dada. Mimi nitakuja. Muna kidogo nimebana kidogo. Ila nitakuja. Tukamwambia sawa, fanya chini juu uje. Wenzako wote tupo. Akasema sawa, hamna shida dada, mimi nitakuja. Kaambia sawa. Kwa tumekaa pale mpaka jioni. Hatujamuona. Kabidi nipige tena simu. Vipi ushatoka? Akasema bado sijatoka. Bado kuna mchakato hapa nafanya, ila nakuja dada msijali. Kaambia sawa. Mm. Kwa tumelala mpaka asubuhi, tukaanza kufanya prosesi za mazishi. Sababu kuzika ilikuwa saa 10. Kuzika saa 10. Yeah, kuzika ilikuwa saa 10. Pale prosesi ilikuwa kanisani twende saa 7. Saa 10 pale tumeanza prosesi zote, mwili upelekwe kwenye nyumba yake ya milele. Mm. Asubuhi nikampigia tena simu. Ndugu yangu vipi? Mbona tunakusubiri wewe huko, inakuaje mpaka saa hizi hujafika? Dada, mimi nakuja, ila kama nikichelewa nyezi keni tu. Ambia sawa. Baada pale tena mimi sikumtafuta. Nikawa niko bize na mambo ya msiba. Unapojua changamoto ukishafiwa. Unakuwa ni una amani. Nguvu huna. Mawazo. Kwa sasa nikawa niko namwangalia sana mama. Sababu mamangu alikuwa yani hali mbaya sana. Kwa sasa mimi kama mkubwa ikabidi nijikaze. Ili nimwangalie mzazi wangu. Pole sana. Asante. Kwa hiyo tumpaka saa 7 ile tukachukua mwili, kaenda kanisani. Tulipotoka kanisani tukaenda kuzika. Kwa hiyo tukapumzisha baba kwenye nyumba yake ya milele. Tukarudi pale. Jioni nikampigia, bwana sisi tushazika, vipi mwenzetu? Kasa mimi nauli nilikuwa sina. Ila hapa nimepata, kesho nitakuja. Tukasema sawa. Kwa sababu tunajua msiba hauna taarifa. Kwa hiyo tukaja, tukapumzika pale nyumbani asubuhi kwa tena nikampigia, kaniambia dada ameshatoka. Kaambia sawa. Tumeshinda vizuri mpaka usiku, mtu akafika pale. Kaingia usiku. Kwa hivyo kuja pale, lakini sasa alipofika hatukujua kama ni yeye. Sababu tunaona tu gari imepaki, gari nzuri. Sasa huyu nani tena? Anakuja kushangaa mtu anayeshuka. Ni Samuel. Naona yupo kwenye hiyo ndinga. Sasa kasema huyu kaja na wenzie.
au ni yeye peke yake? Nashangaa kwenye gari anashuka yeye peke yake. Unajua ile haraka haraka huwezi ukauliza kwamba hivi na hivi vipi tukaacha. Maana huyu mtu katoka huku ana miaka 5 sasa jaja. Kwa hiyo sasa mazingira yani ya kutaka kujua hivi na hivi hatujui kwamba alikuwa na marafiki zake au imekuaje tukasi hatujui. Kweli kaja pale, katukuta poleni asante. Kweli akalala asubuhi tukampeleka kwenye makaburi kule, kule kaenda kaona kaburi la babake, tukarudi nyumbani. Kule nyumbani tukakaa mara akatoka na kijana mmoja ni rafiki yake wa muda sana. Wakatoka mara rafiki yake akaja akasema jamani, Samueli anasema mtafute mtu wa kuchinja ng'ombe. Akaambiwa kuchinja ng'ombe. Kuchinja ng'ombe kivipi? Akasema ng'ombe ni mboga ya hapa. Sababu kulikuwa kuna baadhi ya wageni walikuwa bado hawaja. Akawaambia ng'ombe ya mboga. Ya mboga. Sababu kulikuwa kuna wageni walikuwa bado hawajaondoka. Akasema ng'ombe. Huyu ng'ombe hela ameipata wapi ya kununua ng'ombe? Alisa ngashangaa alikotoka huko kuna michango kapewa. Amepewa na marafiki zake. Kwa mimi sikumfuatilia sana. Kule mimi katafuta mtu akaenda akachinjwa ng'ombe, ukanunua mchele kapikwa chakula. Tumekula ule usiku. Asubuhi yake tumekaa vikao vya familia pale, unajua ili kila mtu ajue majukumu yake mengine, maana mtu ameshafariki tena mwezi mkakaa na kila mtu ana majukumu yake. Kwa lipo kikao kilivyoisha, Samuel akasema na mimi nawaaga. Leo naondoka. Unaondoka eh? Mbona ghafla hivi? Akasema mimi kule kazini kwangu nimewaacha kwa vijana tu. Kwa hiyo natakiwa mimi niende kule nikawasimamie. Maana vijana wenyewe unajua ukiwa haupo na sasa hivi kama mzazi ameshafariki, natakiwa sisi tupambane tumwangalie mama. Nikamwambia ni kweli. Sawa wewe nenda. Akasema itakavyokuwa utakuwa unanijulisha. Nikamwambia sawa kweli. Akatoa hela pale, akatugea. Kila mtu kampa 20,000. Na wale ndugu zetu waliokuwepo akawapa hela za nauli. Basi kweli Samueli akaondoka. Sasa baada ya kuondoka, watu wakawa wanauliza, huyu Samueli mjini anafanya kazi gani? Mara akaja na gari zuri, muona. Anakuja hapa kanua ng'ombe, mchele na pesa kama hivi katoa. Mimi yani sikutaka kwa sababu unajua ukishafiwa unakuwa ile mambo mengine uyafuatilie. Kabisa shangazi yangu akasema baada ya Samueli kuondoka, kwamba jamani, hiki kikao kilitakiwa kiongelewe mda ule, ila mimi nilipitiwa kidogo. Ila tutaongea, futampigia simu nani? Samueli. Kwa sababu kashaondoka. Kuna nini shangazi? Akasema mimi siriziki na hiki kifo cha ndugu yangu. Kwa mimi nataka nifaje nitoke. Kwa mimi binafsi sikuliafikiri ile swala. Kazi kawaida tu, huyu akasema hamna. Mimi siwezi kukubali ndugu yangu ghafla hivi amefariki. Shangazi ambaye ni kakaake. Marehemu huyu ni shangazi yetu, ni dadake. Nikamwambia sawa kama umeamua hivyo. Umeona? Nikamwambia sawa. Na mama akasema hata mimi nataka nikajue kilichomuua mume wangu nini. Nikamwambia mama, kutokana na hali yako uliyokuwa nayo, subiri kwanza, jisikilizie hata siku mbili tatu, maana bado hauko sawa. Ngoja shangazi aende. Kwa shangazi akatoka kwenye muda wa jioni, kuna sehemu yake alienda akarudi. Tukamwambia vipi? Akasema kweli mimi nimetoka, lakini majibu nilopewa kwamba huyu mtu kifo chake si cha kawaida. Si cha kawaida kivipi? Tumwambia tu huyu mtu kuna jini katupiwa. Na nani? Akasema mimi yule mganga hakuniambia chochote. Akamwambia sawa, kwa hiyo tunafanyaje? Akatajataja vitu ambavyo walivyoagizwa. Mimi nikamuuliza, nikamwambia sawa kama mmeamua hivyo hamna shida. Kwa hiyo tukampigia simu Samueli, umefika? Akasema bado sijafika. Akamwambia bwana, shangazi katoka alipoondoka, akasema kwamba haridhiki na kifo cha kakake. Vipi? Nikamwambia bwana, kuna simu katoka kwa mtaalamu. Ila akaambia kwamba mzee ametupiwa jini, kifo chake si cha kawaida. Cha kusangaza, baada ya kumwambia vile Samueli akawa kama ana jazba. Naenda kwa mtaalamu huko, mnafuata nini? Na kama mzee kufa ameshafariki, na kama kuzika tushazika,
Wani mkienda huko huyo mtu atarudi. Huyo mtu arudi. Ngambia, sikiza ngwambie mdogo wangu, sisi wote ni watoto. Mama mwenye kalizika, shangazi mwenye ndugu yake naye kalizika. Kwa sisi ni kama wasikilizaji. Tuwaache wenyewe watakapojilizisha basi. Samuel yani akawa mtata sana kwenye lile swala. Paka akakata simu. Kabidi mimi nikamwacha. Shangazi akaniuliza vipi? Nikamwambia bwana Samuel hataki ile swala. Nasema hata kama mkienda huko mzazi atarudi zaidi ya kupoteza tu gharama. Akasema sawa arudi anataka tujilizishe. Nikamwambia ndio hivyo, mwenyewe amekataa. Sasa shangazi akasema achana naye. Ya sawa. Kwa hiyo tukakaa pale, mama alipopata kidogo afadhali. Mama akasema na mimi nataka nitoke nika angalia kifo cha mume wangu. Utaweza? Akasema mimi nitaweza. Nikamwambia sawa, wewe nenda. Mimi nikabaki pale nyumbani kwa mama. Bado sijarudi kwangu hapo, niko kwa mama. Kwa hiyo mama akatoka, kaenda huko akarudi. Alivyorudi nikamwambia umeona nini? Akasema subiri kwanza, kuna sehemu nyingine nataka niende kama sehemu mbili au tatu hivi nijilizishe. Kwani kuna nini mama? Akasema wewe subiri. Nikamwacha. Yaani mtu akawa hana raha kabisa. Kabisa mama hataki kusema na hali yako kama hivyo unazidi kuzoofika. Kwani usiniambie? Na mimi ndo mwenzako. Akasema subiri kwanza. Akamwambia sawa. Kwa hiyo mama asubuhi yake akatoka. Alipotoka sasa mimi binafsi zikawa tetesi. Kuna rafiki yangu mmoja. Anaitwa Mariamu. Kaja. Hapa. Majafari niambia be. Vipi niambia safi. Bwana mimi kuna tetesi nimezisikia. Kaambia tetesi gani? Maana wewe shoga yangu. Yaani ni kama ndugu. Tumezoeana chake changu, cha kwangu cha kwake. Kwa hata kwenye familia yake kutokea matatizo ananiambia bwana hivi na hivi na mimi namshauri. Kaona mimi akaja kaambia bwana kuna tetesi nimezisikia kuhusu mdogo wetu. Mdogo wetu nani? Samuel. Tetesi zipi? Kuna tetesi kijijini zinafuma kwamba Samuel kajiunga chama cha Freemason, maana sio bure. Kaja na gari, gari alokuja nalo nzuri, kaja hapa kanua ng'ombe. Kama hivi kaacha hela, ngambia mimi sijui kwa kweli. Maana yule mimi anafanya biashara, lakini biashara yake anaofanya anauza chipsi. Umeona? Lakini sasa katika biashara yake ya chipsi, yani biashara ameianzisha tuseme kama ana mwaka hivi. Hiyo biashara yake. Mara kwanza alikuwa anauza mitumba Karume huko, mwenye alivyotuambia. Sasa sijajua kama ni kweli au sio kweli, maana mimi sikunana naye ndani ya miaka mitano. Ukimpigia niko Karume, sio akaniambia nimepata hela dada, nimefungua banda langu la chipsi. Anambia sawa. Sasa katika yale maneno yalikuwa yanaendelea pale mtaani, kwa kweli mimi alikuwa ananiumiza kichwa. Yaani akili nyingine inakubali, upande mwingine nakataa. Sababu hapo yani nyuma Samuel unajua huko amenunua mashamba. Kwenu huko? Amenunua mashamba. Amenunua au umepewa na kwa ajili ya huko? Amenunua mwenye alimtumia hela mama. Alimtumia bei gani? Mama alimtumia milioni mbili. Milioni mbili kwa ajili ya mashamba. Okay. Kabla ya kumtumia mama aliniambia Samuel kanipigia simu kwamba kuna yeye anataka atume anunue mashamba. Akaambia sio jambo baya. Umeona? Lakini sasa sikujua kiasi gani. Kwa hiyo siku ya mama anakuja tena alituma kwenye simu ya marehemu. Mama anakuja anambia Samuel ametuma hela shilingi ngapi? Milioni mbili anunue mashamba. Milioni mbili Mimi sikutaka kufuatilia sana. Nikamwambia sawa, mchukulieni. Kweli wakaenda wakamnunulia mashamba wenyewe huko. Mashamba yenyewe mpaka sasa hivi mimi siyajui kwa sababu alipokuepo huko mama na mimi nipokuepo kidogo ni hatua. Kwa tofauti na mama ambapo nakaa. Napokaa mimi. Kwa sababu mimi niko huko na mume wangu. Umeona kweli? Wakanua yale mashamba ambao mwenyewe alikuwa anataka asubiri aje alime. Nikamwambia sawa. Sikuwe tumekaa tena, mama akasema Samuel ametuma hela ya nini? Akatumia hela ya chakula huko, ya vitu vidogo vidogo. Ametuma shilingi ngapi? Akatuma milioni moja. Nikamwambia sawa. Kweli mama akachukua 200,000 akanipa. Akasema hii hapa, akasema hizi 100,000 wape wapwa zake ambao watoto zangu mimi. Nikamwambia sawa. Baada hapo mimi sikutaka kufuatilia tena masuala yake, maisha yake, zaidi tu ya kuongea naye kwenye simu, vipi? Safi mama, ukiongea au nimeongea na Samuel, anasema biashara inaenda tu vizuri. Nikamwambia basi kubwa kumuombea, muona anapopata riziki kule na wewe kwa kidogo na sisi tunakuwa mambo sio mabaya. Akasema sawa. Sasa ilipotokea hivi ndio rafiki yangu kuja kuniambia ile maswala.
Then nikawa naamini siamini, naamini siamini. Ah, kama hebu sikiliza nikwambie. Subiri kwanza. Fuatilie hili swala ni kweli au sio kweli. Maana kama vile ngamia ni kama vile sasa hivi unanivumbua akili. Nikamwambia kwa sababu shangazi katoka kuna sehemu katoka. Kaambia baba kuna moja mbili tatu. Alafu mama kuna sehemu katoka, lakini mama kila nikimuuliza hataki kunipa jibu kamili. Hebu subiri kwanza hili swala tuliache. Wewe lifuatilie chini chini na mimi nitalifuatilia chini chini. Ila mama usimwambie mtu aina yote. Kwa sababu unajua mzazi utakapomwambia kitu kama hicho kuhusu mwanawe lazima atashtuka. Sasa hivi mama yuko katika kipindi kigumu sana. Sasa hivi ndio tuwe busy na kumuangalia mama afya yake, kukaa naye karibu ili tumweke katika mazingira mazuri kuliko sasa hivi tena ametokea changamoto hii. Alafu unakuja na ingia tena changamoto nyingine. Kwa hiyo shogangu akanambia sawa, nimekusikiliza ndugu yangu. Tuko pamoja, akanambia sawa. Kwa hiyo akaondoka, jioni mama akarudi. Mama alivyorudi akaingia ndani akalia sana. Mama akamuuliza unalia nini? Akanambia hamna nini? Nimemkumbuka tu mume wangu. Akanambia sawa mama. Umemkumbuka, sasa utalia mpaka lini? Sasa hivi kilichobaki ni kumfanyia sala tu, kumuombea. Umeona? Haya masuala mengine mamangu utalia mpaka lini? Kwa msingi mshukuru Mungu. Umeona? Sisi wote njia yetu ni moja. Akasema sawa. Lakini sasa ndo mtu akawa hana raha zaidi ya pale. Akakaa kama siku mbili hivi, akanambia mimi natoka tena. Nikamwambia ngoja nikusindikize. Mama akakataa. Wakati Samueli ameshaondoka, aliwapigia tena simu kwamba mnaendeleaje. Na baada tu ya kumwambia kwamba shangazi alienda kutembea kwa wataalamu, na baada ya kumwambia hivyo akaanza kukufokea. Aliwapigia tena simu? Simu hakupiga. Na tukiwa tukimpigia simu hapokei. Vipi kuhusiana na matumizi? Alikuwa anaendelea kuwatumia? Matumizi mara mwisho nakumbuka alituma juzi tu hapa. Alituma kwenye simu ya mama. Alimtumia mama yeye. Lakini alituma tu. Hakupiga simu. Kwa yale ambayo yalikuwa yanaongelewa kijijini kwamba Samueli ni Freemason kwa sababu amekuja nyumbani kwenye msiba amechelewa, hata hivyo alivyokuja amekuja na gari kali, na baada hapo kufika kanunua ng'ombe kama mboga, lakini pia alivyoondoka kawaachia hela kidogo, yalikuwa na kuingia kichwani kwamba huenda yale maneno yanazungumzwa na watu kwamba huenda nawe Samueli ni hivyo hivyo, au kuna ishara yote ambayo ulikuwa unamuona alivyofika, kuna ishara yote ulimuona kwamba Samueli labda anahusika na hicho kifo? Kwa haraka haraka huwezi kujua. Kwa haraka haraka huwezi kujua kwa sababu amefika pale, alivyoingia ndani ni mtu kabisa anaonekana na uchungu. Akawa analia pale, tukambembeleza umoja. Lakini sasa kwa vile vitu alivyokuwa anavifanya mimi bado yani sikuwa sijui chochote, kwa sababu yule mtu nimeachana naye ni muda, kwa hiyo siwezi jua mwenyewe kule alikuwa anaishi mazingira gani au vipi. Ila sasa baada ya shoga yangu kuja kuniambia na zile changamoto za shangazi na mama, sasa pale kidogo nikawa na wasiwasi kwamba ni kweli au sio kweli. Kuhusiana na Samueli, ulikuwa unasikia kwamba Samueli alipofika tu mjini alikuwa anafanya biashara chipsi, ilikuwaje? Yaani hali yake ilikuwa vipi? Je, ulikuwa unategemea kwamba kwa biashara hiyo ya chipsi anaweza kununua gari ambalo alikuwa anatembelea? Si rahisi. Ukamuuliza kwamba kuna biashara fulani anafanya? Mimi sikujua kwa sababu alipo mara kwanza kabisa alisema ndio hivyo, yuko Karume anauza mitumba, akaacha ndio akasema nimefungua banda la chipsi. Lakini mwenyewe ukimuuliza vipi anakuambia inaendelea vizuri tu. Muona, nafanya kazi, biashara nzuri tu. Sisi tunaambia sawa, tunakuombea. Kwa sababu utakapofanikiwa wewe na sisi tumefanikiwa. Sasa sijajua kama alikuwa na mambo yake mengine au vipi, sijajua kwa kweli. Kwa vile ambavyo unamuona Samueli, ni kijana mdogo lakini pia anamiliki ana pesa kiasi hicho, ana gari kubwa lenye samani kubwa. Ulikuwa unaona ana deserve. Ni kijana mdogo lakini ana mafanikio makubwa. Yaani kwa mimi mwenyewe kwa binafsi, yani kwa nafsi yangu nilishangaa. Nikashangaa hizi yani mali za gafagafa kazipata wapi? Umeona? Nilikuwa nashangaa lakini bado nikawa yani sikutaka yani kumfuatilia kivile.
kwenye msiba, afu ukiangalia yeye ana maisha yake na mimi na maisha yangu. Uwezi jua Mwenyezi Mungu alivyomwandikia mtu kama andikia vipi, uwezi jua. Kwa hiyo sikutaka kumfuatilia sana. Na inasemekana Samuel hajasoma hata, yani sekondari hajasoma, yani hata kama shule hajamaliza. Unahisi alikuwa na bahati kiasi hicho? Ah, bahati hiyo inakuepo kwa sababu mwingine unamkuta hajasoma na maisha yanaendelea kama kawaida, mwingine kasoma ndio anakuwa kama sisi wakulima. Kwa hiyo nategemea, lakini sasa yani siku ndio anakuja kuniambia kwamba gari ya kwake. Nilishtuka kwanza. Yaani kwanza nilimwambia aongee alafu kwanza nikashtuka. Ukasema huko kuna bosi ambaye anafanya nayo kazi. Yeah, yani yote haya maswali ni mengi sana nilikuwa najiuliza kwenye kichwa changu lakini sikupata majibu kwa haraka haraka. I see. Vipi kuhusiana na mama? Kuna chochote labda alikuwa anaongea kwamba da mwanangu ana mafanikio makubwa, au mama alikuwa anajua siri yote kuhusiana na mafanikio ya mwanae, labda alimwambia kwamba mwanao amejiunga na chama cha Freemason au yupo kwenye shirika fulani? Mama hajui. Mama alikuwa hajui chochote. Zaidi tu akiasiliana na muuliza vipi, biashara inaenda vizuri mama? Napambana haya. Na kuombea mwanangu ufanikiwe. Basi ndio hicho tu. Okay, sawa. Samuel, ulikuwa unasikia kwamba ameoa? Kwa sababu mimi nilivyojaribu kuongea naye aliniambia hajapata mchumba na alikuwa na mpenzi tu. Na hadi sasa hivi inasemekana kwamba hajaoa. Uliwahi kumuuliza kwa nini hataki kuoa? Mimi niliwahi kumwambia, nikamwambia mdogo wangu sasa hivi maisha haya magumu, tafuta mtu ukae naye. Akanambia dada, bado kwanza. Muda ukifika, tao angamia basi, maamuzi unayo wewe mwenyewe, huwezi kumforce mtu. Okay, sawa. Labda kwa kumalizia malizia, unawashauri nini vijana? Unawashauri nini wale watu ambao wanatamani sana mafanikio ya haraka kwa kutumia njia ya mkato? Kwa sababu wewe ni mama lakini pia ni mzazi pia. Unawashauri nini? Nawashauri vijana wasiwe na tamaa. Tamaa sio nzuri. Hakuna kitu kizuri duniani kama wazazi. Unajua ukishaondokewa na mzazi wako mmoja, yaani tuseme ni sawa sawa na mafiga. Ukitoka figa moja mawili hawezi kupika chakula. Kwa hiyo wawapende sana wazazi wao na wasingiwe na tamaa za ajabu ajabu. Wasipende ushirikina. Ushirikina sio mzuri. Kama hivyo unakuta mtu shamua mzazi wako, ambua mtoe mamako, unamtoa, ushawamaliza. Haya matokeo yako utakuja kuambua mtoe dadako. Ndio familia nzima unaimaliza. Huku Sumbawanga kuna mambo ya namna hiyo, nasema kuna uchawi uchawi sana. Hebu nipe siri kidogo. Ni kweli haya mambo yanayozungumzwa kwa hapa Sumbawanga bwana ni hatari? Mimi mwenyewe nilipokuwa nakuja hapa nilikuwa naogopa. Ilikuwa zamani. Zamani sio sasa hivi. Kisa sasa hivi. Kwa zamani kwa moto hatari. Zamani ilikuwa sio mchezo. Sikia, zamani ukikubadilishwa ofisi ni kawaida. Sana tu. Lakini sasa hivi mambo hayo hamna. Tumeelimika. Uchawi umepungua. Umepungua asilimia kubwa sana. Maana Sumbawanga bwana ni miongoni mwa mikoa ambayo inaogopa sana Tanzania na hata Afrika kabisa, kwa sababu inajulikana kabisa bwana, ukifika Sumbawanga bwana inabidi uwe unajiuliza mara mbili mbili kama ni mcha Mungu au mcha Mungu kweli, maana vimbwengo utakapokutana navyo. Kama nilivyokuambia ilikuwa zamani sana, hizi za mababu zetu. Lakini sasa hivi tunaishi kwa amani tu. Lakini ukisikia kwamba ile nyumba ile hatari ile unafanyaje? Huwezi kufanya chochote, si wenyewe wameamua. Unaangalia maisha yako na wao wana maisha yao. Mambo yanaenda. Lakini mimi bado sina imani na Sumbawanga bwana. Amna, wewe kuwa na amani tu. Mtulie. Tulia, kuwa na amani. Okay, sawa. Wewe unajisikiaje wanaposema Sumbawanga bwana ni mkoa wa hatari sana? Yaani ukifika Sumbawanga bwana, wewe uwe na moyo bwana. Wewe mnajisikiaje mnavyo watu wanavyosema hivyo? Lazima ujisikie vibaya. Angalia umezaliwa hapo. Lazima ujisikie vibaya. Okay, sawa. Lakini vipi kuhusiana na vijana wenye lika kama la Samueli? Wana maendeleo kama ya Samueli au unavyosikiaga kwamba kuna utajiri ule ambao unaenda unaweza kaenda kwa mganga ukawa ni mtu ambaye tajiri? Vipi kuhusiana na vijana? Maana vijana ndio sasa hivi asilimia kubwa anavyoona mimi, vijana ndio matajiri sasa hivi. Kwa huko hamna.
Kwa huku hamna, tu anajishughulisha na vilimo vyao, mtu namkuta yeye. Au unanificha? Hamna. Sikufichi. Okay. Mimi nataka nini katafute taka mganga anipe hata kidogo. Ndio ndamini wewe tajiri. Ah, yeah. Kusiingie humo. Okay bwana, nashukuru sana kwa time. Asante sana, nashukuru na wewe. Okay. Pole kwa yote, lakini pia yamepita bwana. Tumuombe tu Mungu mambo yaendelee. Yeah, tunashukuru. Make sure you subscribe to our channel Olhack TV for latest news.